miaka 46 above 45, kwa hiyo ina maana kwamba tayari ameshakuwa matured enough. Lakini pia aina ya soka lake limekuwa ni soka ambalo linavutia zaidi. Ni muumini wa formation ya 4-2-3-1, kwa maana kwamba katika shape ambayo anapenda kuicheza mara nyingi tunaitaga shape ya mkuki. Hivi unajua shape ya mkuki? Ya mkuki, okay. Shape ya mkuki ilivyo huwa inakuwa inachongoka mbele hivi, alafu kadiri nyuma inavyokuja inatanuka. Ndio shape ya mkuki ilivyo, yani inakuwa mbele inakuwa sharp, alafu nyuma inakuwa kimbio, anahitaji zaidi kutokutulia. Lakini pia ni muumini wa mpira ambao wa kuweza kufunga, yani sio muumini wa kucheza mpira wa kuvutia sana, yeye ni muumini mpira wa speed na kuweza kufunga. Sasa ukiangalia Yanga ile ilikuwa na Pierre Pacome Zouzoua, ilikuwa na Maxim Pia Zengeli, ilikuwa na Mzize, si ndio? Ilikuwa na Prince Dube. Ambapo hapo walikuwa wanamkosa mtu kama Seleka. Bwana, mambo vipi mtazamaji? Karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli. Enjoy kujuze kile ambacho nimekuandalia. Huku ndipo nyumbani kwangu ambapo napamudu vizuri kweli kweli kwenye nani anakwenda wapi wanataka nini. Hizi tetesi ndizo ambazo nazimudu. Iko ya moto kweli kweli ndani ya klabu ya Young Africans. Hatimaye mazungumzo yanaendelea na rasmi kuna mazungumzo na miongoni mwa makocha ambao walishawahi kupita ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Mambo ni mazito kweli kweli. Niko hapa Steven Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri yakiwa napewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilo ya chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu Steven Mapunda, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kukusaidia nayo mjukuu wako kabisa. Na sisi tunatoa bei elekezi. Shilingi 22,000 tu. Unapata bati original kabisa. Na si zile bati zinazouziwa chini ya shilingi 20,000 ama 21, si shilingi ngapi. Alafu ndani ya miaka 2 ama mwaka mmoja rangi umeisahau. Bwana wewe, mnaanza kutafutana. Umekaa mwenyewe na wageni wako unashangaa kitone tu kinachafua vipi? Ndio hivyo. Si ulitaka mseleleko? Wamekuselelesha. Sisi tunauza bei nzuri 22,000 alafu bati original. Of course. Unanipata vizuri Na ndio maana kauli mbiu sasa hivi Bati Quality tumekuja na kauli mbiu mpya. Tunasema Bati Quality bwana, hatutaki pesa, tunataka sifa. Steven Mapunda. Sasa kwamba we are not money oriented. Tunataka sifa. Kabisa. Sasa taarifa zikufikie. Young Africans wanafanya mazungumzo na kocha wao Romain Folz kwa ajili ya kusitisha kabisa mkataba. Na ili kusitisha mkataba huo lazima aje kocha mwingine ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Je, unanipata uzuri ni nani huyo? Sasa taarifa zinaeleza. Taarifa zinaeleza kabisa Yanga bado wako vizuri kwenye mazungumzo na Romain Folz. Japokuwa kuna terms 2-3 zinatakiwa ziweke sawa. Lakini muda wowote kuanzia sasa kama mkeka utatiki na Romain Folz atakubali kuachia ngazi, basi klabu ya Yanga huenda ikamshusha miongoni mwa walimu ambao alishawahi kuitumikia klabu ya Young Africans. Na huyu si mwingine bali ni Gusa Achia twende kwao. Yule mwamba alipoingia Dar es Salaam Young Africa watu hawakumuelewa kabisa, kwa sababu nakumbuka alipofika tu akakutana na kigingi cha klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Alikutana hapa na MC Alger, alikutana pia na Al Hilal Omdurman kule nchini Sudan. Alipata kipigo hapa, akapoteza hapa, akaenda kupoteza pia Algeria. Akaondoshwa hatua ya makundi, aliweza kuondoshwa. Lakini baadaye alipokuja kukubali akaja na slogan yake, akamwambia kwamba touch
release, attack. Yani unahitaji anavyotaka wewe. Unagusa, achia, twende kwao. Yes. Alafu kama kidogo umesoma shule ipo, unasema touch, release, attack. Unanipata uzuri? Sasa huyu mwamba bwana kwa sasa yuko Shabab Riyadh Belouizdad, ambapo wengi upenda kuita CR Belouizdad. Of course. Ila kirefu chake ni Shabab Riyadh Belouizdad. Unanipata uzuri? Cisco umejipata. Hivi sio luguru ndio vitu vyetu. Bwana Cisco umejipata sana. Yaani Cisco ile kozi yako ukiimaliza ya ukocha tutakukoma. Sasa taarifa za awali Stephen Mapunda ndio Young Africans wanaangalia uwezekano wa Sid Lamovic kurejea kwenye Al Ahly ya Tanzania. Ndio. Na taarifa za awali pia zinaeleza ya kwamba walishaanza mazungumzo na kocha mwenyewe anayejua vizuri Young Africans na ligi ya Tanzania bara, lakini pia ni mzoefu japo kidogo kwenye mashindano ya kimataifa. Of course. Sasa kule na kibarua na mkataba yuko nao. Ndio. Ila kuna mchezo wa mwisho amepewa. Ndio. Kule kama vile afanye vizuri na ile timu. Ndio. Sasa mchezo wa mwisho akifungwa. Ndio. Shababu wenyewe wanaweza wakaachana naye. Ndio. CR Belouizdad. Ndio. Kwa hiyo akiachana naye atadondokea mdomoni kwa Young Africans. Ndio. Uzuri Young Africans wameshamuelewa kocha. Yes. Sasa taarifa inatakiwa uelewe. Ndio. Unajua kocha kufeli sehemu moja. Ndio. Na alifanikiwa sehemu A. Unanipata vizuri kufeli sehemu B. Kocha mbovu. Sio kocha mbovu. Wenda mazingira ya kazi na kukutana nayo. Ndio. Aina ya wachezaji ambao wamemzunguka. Afrika makocha mara nyingi huwa wasajili. Ndio. Unanipata vizuri? Kabisa. Kwa sasa hizo ndio changamoto ambazo wenda nakutana nazo. Sasa Young Africans wanahitaji kumrejesha. Ndio. Swali langu linaanzia hapo Stephen Mapunda. Ndio. Je, kwanza ni nyakati sahihi za mwamba Romain Folz kusepa ndani ya klabu ya Young Africans? Na je, zitakuwa nyakati sahihi za mwalimu Sid Lamovic, mzee wa physics, kwa sababu anakuambia yani mpaka anaondoka anasema Young Africans bado hawako fitness yao haiko hajaridhika nayo. Unapata uzuri mwalimu ambaye anataka wachezaji wa physics kweli kweli, yani na gongo ile gusa chia twende kwao, touch, release and attack. Anataka mwe fast forward vizuri kabisa. Hebu tutazame kwa ingo hizo kuondoka kwa Folz, lakini pia kuingia kwa Sid, nyakati zinaruhusu na atakuwa msaada kwa kiwango gani ndani ya klabu hiyo ya machampions wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara 4 mfululizo. Ukweli unabaki pale pale kwamba upande wa Sid Lamovic hakuna ambaye ana mashaka naye. Ukiangalia age yake, amezaliwa Machi 14, 1979. Ukiangalia age yake na maana ana miaka 46 kabisa, bado kijana kabisa. Lakini pia yupo katika maturity ya kutosha, miaka 46 above 45. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari ameshakuwa matured enough. Lakini pia aina ya soka lake limekuwa ni soka ambalo linavutia zaidi. Ni muumini wa formation ya 4-2-3-1, kwa maana kwamba katika shape ambayo anapenda kuicheza mara nyingi tunaitaga shape ya mkuki. Hivi unajua shape ya mkuki? Ya mkuki, okay. Shape ya mkuki ilivyo huwa inakuwa inachongoka mbele hivi, alafu kadiri nyuma inavyokuja inatanuka. Ndio shape ya mkuki ilivyo, yani inakuwa mbele inakuwa sharp, alafu nyuma inakuwa pana. Yani kwa lugha nyepesi anapenda sana shape ya triangle. Triangle kwa maana kwamba inakuwa ina mchongoko mbele alafu nyuma inatanuka. Kwa maana anakuwa na watu 4 nyuma, katikati anakuwa na watu 2, 3 alafu mtu mmoja mbele. Sasa hii watu 2 wa katikati tafsiri yake ni nini? Kwamba katika hao watu 2 ambao wanakuepo hapa katika formation ya kuweza kushambulia, wakati mwingine huwa watu 2 wanaongezekaga, wanakuja kuwa watu wangapi? Watu 4. Umeelewa vizuri? Wakati mwingine watu 2 wanakuja kuongezeka, wanakuwa watu wangapi? Watu 3. Kwa hiyo ina maana yeye katika kila eneo katika kila eneo la kushambulia alikuwa halipungui watu zaidi ya 2. Kwenye wakiwa wanashambuliwa wanao uwezo wa kuongezeka wakuwa watu 6. Kwa maana kwamba wanakuwa watu 4, watu 2. Kwa hiyo wakiwa wanashambuliwa tayari wana backup ya watu 6 kwenye kusaidia
kuzuia. Wakiwa wanashambulia tayari kunakuwa na gepu la watu wangapi? Watu wawili, watu watatu, mtu mmoja. Kwa hiyo wanakuwa na watu 6 ambao wapo katika eneo la kufanyaje, la kushambulia. Kwa hiyo wao wanakuwa wako vizuri zaidi katika maeneo hayo, na formation hiyo inakuwa inamfavor zaidi. Okay. Lakini kitu ambacho kwa kuhusishwa kurudi ndani ya Dar es Salaam Young Africa, kitu pekee ambacho Yanga walikuwa na misi akiwa yeye ni kwamba yeye alikuwa anasema kwamba fitness ya Yanga bado haijafika katika level yake. Ingawaje ukiangalia katika utimamu wa timu zilizokuwa zinashiriki NBC Premier League, Yanga ilikuwa inaonekana iko timamu zaidi. Iko vizuri, yes, lakini 90 bila kuchoka. Lakini kocha muda wote anakuambia na paka kuna wakamalia wakaanza kusema kwamba Yanga wanatumia nguvu za kuongeza nguvu, dawa za kuongeza nguvu na nini. Wakamalia wanasema Yanga wanapiga sindano mara si nini. Hapana, ilikuwa ni fitness. Level yao ilikuwa iko juu zaidi. Lakini hatujazoea kuona vitu hivyo. Yes. Na ukiangalia Sidlamovic yeye hakuweza kukubaliana na hilo, akasema kabisa kwamba ligi ya Tanzania alidai kusema kwamba ni ligi dhaifu, kwa maana kwamba tunapocheza katika ligi yetu tunajiona kwamba tupo mbali zaidi. Tunapokuja kukutana na watu ambao wako more advanced katika fitness, tunajikuta kwamba tunaanguka. Kwa hiyo ni kocha ambaye anahitaji zaidi mikimbio, anahitaji zaidi kutokutulia. Lakini pia ni muumini wa mpira ambao wa kuweza kufunga. Yaani sio muumini wa kucheza mpira wa kuvutia sana, yeye ni muumini mpira wa speed na kuweza kufunga. Sasa ukiangalia Yanga ile ilikuwa na Pierre Pacome Zouzoua, ilikuwa na Maxim Pia Zengeli, ilikuwa na Mzize, si ndio? Ilikuwa na Prince Dube. Ambapo hapo walikuwa wanamkosa mtu kama Celestine Ekua, walikuwa wanamkosa mtu kama pia walikuwa wanamkosa mtu kama Racine Koma, walikuwa wanamkosa mtu kama Edmund John, kama Ofen Chikola, mawinga wale ambao pia wanakimbia sana. Unajua mifumo yake pia mwalimu Sidlamovic anahitaji mawinga hasa wanaokutana nao kina Edmund John, Celestine Ekua, kina Ofen Chikola. Kwa hiyo katika hilo kwa yeye litamnufaisha zaidi, kama vile alimsajilia yeye wachezaji na ukiangalia kitu ambacho watu hawakielewi, nakumbuka hili ulishawahi kulisema kwamba Sidlamovic anaondoka Dar es Salaam Young Africa, lakini ni mkakati, anaondoka kwa mkakati, na ndio maana alipoondoka yeye timu aliachiwa nani? Miludi. Ulikuwa ni mkakati kwamba yeye ngoja aende, lakini ana mkakati, lazima atarejea. Wakirejea vipindi vyako vya nyuma watakuja kuona. Kwa hiyo nisha kuzungumza nikasema Sidlamovic miongoni mwa makocha ambao wameondoka kimkakati Young Africans yeye. Kwa sababu wakati anaondoka Young Africans walikuwa bado wanamhitaji na aliondoka smoothly. Wakati anaondoka aliondoka kwa sababu mwenyewe aliwaambia Young Africans mimi nataka fedha. Na umliundo wa kupiga fedha. Na pale kuna fedha nyingi ambayo wameiweka, itabidi aende. Sasa kule wanaonekana kama vile hawamtaki tena. Yaani mwalimu na wao wameshindwa kuendana. Young Africans wakafikiria kama tunataka kocha mwingine, kwa nini tuteseke? Wakati yule ambaye alitupa burudani na wakati burudani inakolea yeye ndo anaondoka, yupo. Kwa nini asirejee yeye? Unanipata uzuri. Sasa na faida ambayo inakuja kwa Sidlamovic, anatofautiana yeye na Nasreddine Nabi, tofauti yake yeye pamoja na Miguel Gamondi na Miludi, mbali ya age waliokuwa nayo, lakini pia namna ya kuweza kuishi na wachezaji. Huyu ni kijana zaidi, lakini mbali ya kijana zaidi pia soka lake limekuwa linatofautiana sana na Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi. Niliwahi kuzungumza na Blaza Dominic Salamba, sijui watu wataonaje mtazamo wao, lakini yeye bwana Domi alishawahi kuniambia kwamba ili umuelewe mwalimu Sidlamovic kwa namna ambavyo anafundisha, kuna wakati changanya makocha hawa wawili, mweke mwalimu Gamondi na Nasreddine Nabi, alafu ndio unampata Sidlamovic mmoja. Alishawahi kuniambia hivyo, kanambia na vitu vingi ambavyo kipekee ukianzia kwenye ile fiziki ya wachezaji anavyoitaka, jambo ambalo hakuna mwalimu yote anaweza kufikia ubora huu wa fiziki anaoitaka. Lakini anaambia ni miongoni mwa walimu ambao ile kushambulia yanaiweza hasa. Shambulia kama yani dakika 0 akifanya counter attack. Kafika golini kwako. Ndio maana anataka wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa zaidi. Kwenye fiziki. Ambao wanaweza kufanya transition ya haraka mno. Ni kweli. Ndio maana ikaitwa ile gusa, achia,
twende kwao. Of course. Kwa hiyo nayo alikuwa ameianzisha akainogesha, Yes. akaiacha hewani. Kwa sasa hivi kurudi kwake kunawezekana kabisa kukawa ni sehemu salama zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Africa. Ndiyo. Kwa aina kikosi kilichopo kinaweza kikamsaidia zaidi, na kwa mfumo wake ambao anapenda kuutumia wa 4-2-3-1 utakuwa umemsaidia zaidi, kwa sababu tayari sasa hivi tunamwona Azizi Ndambwile akiwa amerudi kwenye ubora, akiwa amepata fitness ya kucheza, akiwa amepata utimamu, lakini pia amepata confidence ya kucheza. Lakini pia kuna Musa Balakonte ambaye ni mchezaji bora sana, huyu amesajiliwa kwa fedha nyingi lakini hajapata nafasi ya kucheza. Yawezekana katika changamoto za kocha au changamoto zingine ambazo hazijawekwa wazi, lakini kama wanacheza kwa mfumo huu, kwa ina maana ana uwezo wa kuwatumia viungo wawili ambao either Mudathiri pamoja na Balakonte au akamtumia Balakonte pamoja na Duke Abuya, au akamtumia Azizi Ndambwile pamoja na Balakonte kwa mechi ambazo zinakuwa ziko katika intensity hali ya juu kwenye kujihami zaidi kwenye kuzuia. Kwa ina maana kwamba wanakuwa na uwezo wa kuweza kucheza mpira wa kasi na speed, lakini pia wakiwa wako salama zaidi katika eneo la kujilinda. Kwa hiyo mimi naona ujio wake Silamovic upande wa Dar es Salaam Africa unaweza ukawa ni ujio ambao utafurahiwa na wananchi wenyewe, lakini pia hata wachezaji pia waliopo, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji aliowaacha wote atawakuta. Atamkosa tu Stefan Aziziki, Hardy Aucho, wakina Kennedy Musonda au kidogo ndo atawakosa, lakini the rest bado wapo. Lakini pia hata ukiangalia katika average time as coach, average yake ni kubwa zaidi, ni 1.33, wakati ukilinganisha na kocha ambaye anahusishwa kumalizana na Simba, Dimitar Bantev, ambaye yeye average as time as coach, yeye average yake ni 0.86. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye akiwa amekaa katika timu average yake ni 1.33 years. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa kweli anaweza akaisaidia zaidi Dar es Salaam Africa na anaweza akaivusha kwenda katika hatua nyingine. Lakini pia itakuwa kwake ni kipimo kizuri. Mwanzoni alipokea ikiwa makundi, alishindwa kuivusha kwenda hatua ya robo finali. This time kama anarudi, maana yake kwamba atakuwa na hiyo muda pia wa kuweza Africans anaelewa vizuri. Aisome vizuri. Of course. Sasa ziko taarifa pia bwana, yule pia kocha wa Simba ambaye Simba amemalizana naye tunafahamu. Ndio. Tuiache. Bwana. Kuna jambo. Lakini tuiache kwa sababu Simba amemalizana naye kwa asilimia kubwa. Ila naona kuna watu wanataka walete korofi na wao wanajaribu kutuma ofa zao. Bwana. Sasa tuwasia watu endelee kuzungumza na makocha wao. Huyu kocha wa Gaborone ameshamalizana na Simba. Kwa hiyo waache chokochoko, sio nzuri. Wao na makocha wao wamewatarget, wanazungumza nao. Wamalizane nao. Kwa nini tena mna kocha wenu na sisi tunampiga kwenye kipindi, lakini bado haitoshi, nataka mnaulizia na huyu bwana vipi ili tukifeli kwa huyu na wewe uje bwana, na inasemekana umemalizana na wale sisi tunakutaka wewe, sisi tuna timu bora zaidi ya kukupa wewe profile kubwa Afrika. Wamefikia huko. Hizo sawa. Ngoja tuiache kwanza. Hii tuiache sisi tukasikitika. Lakini mimi nafahamu Simba utamtambulisha. Shamalizana na mwalimu ameridhia, lakini chochote kinaweza kutokea. Bwana sawa, jina langu naitwa Cisco. Nimezungumzana hapa ndugu yangu juu ya mwalimu Silamovic. Kiwalisia huyu ni German machine kwa maana ya ule uraia wake, lakini pia ni Mserbia, amechanganya. Amechanganya. German na Serbia. Kwa hiyo ni kocha wa viwango kweli kweli, bado kijana, miaka 46 tu, ambaye anatajwa kurejea tena ndani ya klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi naitwa Cisco Mapunda Steven, amezungumza mengi na mazuri, tena tumezungumza kwa kukuelezea zaidi ili uelewe. Kwa hiyo wale ambao wana comment kabla ya kusikiliza content, tafadhali jitahidi basi kidogo sikilize madini, alafu ndio drop comment yako hapo chini. Nyuma ya kamera yuko Mwamba Alimido Toto ama Zela Tabata Kimanga. Hatuna la ziada, tunasema tu wailalika. Maasalam.